Taka kubana. Mnafahamia wewe pikipiki yako vipi? Hebu tupite hivi. Kwa nini tusipite hivi? Unajitarodi ba? Eh. Basi. Ah, nataka nizunguke ni. I'm going to go to the house. Kambega kabisa na maeneo. Hii hapa ni njia sawa? Mm. Inapita hadi feri. Na feri. Kimaliza sawa? Mm. Tuchukue hapa hivi. Sawa? Mm. Hii ni door. Tarudi. Kile tunarudi tutachukua hivi. Majitahidi tuenda maeneo gani? Mashina ya maji bwana. Eh? Mashina ya maji. Fresh. Don't have to do. Maybe kuna baba yeye ana nini?
Manyaraka na serikali.
Madata data mwanangu. Eh. Mahitimisho. Eh. Mimi ndo hitimisho wewe. Ndio hivyo. Ndio mahitimisho sio? Kusanya data. Wewe kusanya data. Hiyo Isaya sio data la saba. Data inaitwa data collection. Eh. And analysis. Eh, data. Madata. Ah, hapo ndo yapo. Eh. Hata pale hitimisho. Wanjo yapo juu. Eh. Kwa kama unachukua. Ofisi ya manager mkoa hiyo. Manager? Ofisi ya manager mkoa hiyo. Wamiaji. Sisi ndo wazao wa huko rafiki yao. Eh, mwenye mzao. Na mwasa sawa. Mwenye mzao. Ah. Kwamba wenye nchi wamekupa taarifa. Haya bwana, ndio hivyo. Hayo ni maneno yangu tu bwana, sio kivile.